epuka. Uwezi kuniepuka kwa njia yoyote ile. Najua mtoto wangu Shumineta amechelewa na umeshaoa mke mwingine ambaye unapendana naye sana. Lakini kumbuka mtoto wangu naye anakupenda kupindukia. Achana huyo mkeo, umuoe mtoto wangu Shumileta ili uokoe maisha yako. Wasalamu baba mkwe mtarajiwa. Wow! Za huko karibu sana mwanangu. Asante. Karibu mwanangu, karibu.
Karibu. Shao. Marahaba mwanangu. Za huko? Nzuri za hapa. Hapa pema tu. Umeo hajambo? Hajambo anakusalimia. Nashukuru. Joy naye. Anakusalimia. Haya karibu. Sijui nikuletee kinywaji gani? Asante. Kwa nini hutaki kinywaji? Asante mama. Ah. Asante. Una tatizo na mimi mama? Ah, sina tatizo. Na shida imeleta mama. Shida? Shida. Ah. Kulikoni? Na tatizo mama. Kama ya na mumeo? Ndio mama. Ah. Haya niambie. Lazima nikwambie kwa sababu nataka mama unishauri. Niambie mwanangu. Mama. Eh? Jana usiku nyumbani. Kitu cha nani? Pengine. Nadhani kuna dada mmoja nilimpa lift. Tutaenda wote mguu wako, mguu wangu. Nikapate ukweli. Sasa. Hata ili mimi niwahakikishie ni tuende nikakuonyeshe kaburi lake. Kaburi lenyewe ndio hili. Itakuwa mumeo amekutana na jini. Jini? Eh. Kwa hiyo ushauri wangu. Naomba uende kwa mganga tukatizame ye. Ikibidi ili swala limalizwe. Mama, kwa kwaje kwani tunataka kusafiri? Mganga yuko jirani hapa unasema tutakuja kwa gari? Ah, uje mama, mimi na maisha mengi. Mara nyingi sio kama kwa mganga utaenda wewe au utaenda mimi au utakina na mambo sielewi. Ninachokushauri leo hivi, vipi tumeshaongea. Nyumbani kwa mumeo, kesho mimi asubuhi nitakuja huko huko. Kuna tukutana kwa huko. Nitakuja, nisije kwani unafikiri madogo haya? Hivyo unavyoona haya madogo. Na hivyo ngoja katame mboga yangu jikoni. Ije kaungua bure. Nzuri. Karibu. Asante. Joy, endelea na kazi. Haya. Vipi dia? Za hapa? Baya. Sikiza mbibi dia. Mimi sikwambii hivi labda kwa sababu unaniambia. Nakwambia hivi kwa sababu nakupenda. Sasa nishanga mpaka sasa hivi umekasirika. Monte. Ungekuwa na adabu na akili usingeweza kuondoka. Sijui wewe umekwenda wapi na ukuniaga nini. Mimi nimetoka kwa mama dia. Nisikilize, nimetoka kwa mama. Kwa mama kufanya nini? Nilienda tu kwa mama. Monte, ungekuwa na akili mimi ungeniaga. Lakini umeamua umeondoka tu hapa vup, sijui hata umeelekea wapi. Sasa hivi unakuja kuniambia umekwenda kwa mama. Sikiza dia, nikwambie. Nitakuwa na uhakika gani mimi?
Nimetoka kwa mama, naomba uniamini. Monte. Naona sasa heshima kati yako mimi na wewe imeshuka. Sio hivyo Dia, nisikilize. Nimetoka hapa, nimeenda kwa mama. Na nadhani nilivyotoka hapo uliniona nilokuwa nao, lakini nimetoka kwa mama. Monte, siwezi kukuelewa mimi. Nimetoka kwa mama Dia, kwani sasa usinielewe? Sasa kwa nini usingeniaga Monte? Ni mapenzi gani ambayo tunayaonyesha hapa ndani? Naomba unisamehe Dia, sitarudia tena. Sitarudia tena. Monte. Hivi kwa nini unafanya vitu vya ajabu lakini? Naomba unisamehe Dia, yani siwezi kurudia tena, naomba unisamehe. Monte. Unajua kabisa mimi nakupenda. Nafahamu Dia nimekosea. Naomba unisamehe, siwezi kurudia tena. Nakuomba siku nyingine usirudie tena. Naomba, nakuomba, naomba siku nyingine usirudie namna hiyo. Nimekuelewa Dia. Naomba usirudie Monte. Siwezi kurudia tena. Unisamehe. Ya. Nakusamehe. Asante. Okay. Mama anasemaje? Mama anakusalimia sana. Anasema kwa leo siku zote ende kutembelea. Okay. Iko siku naweza nikaenda, nitaenda kumsalimia tu. Sema wewe ndio umefanya vibaya sana yani kwa kwenda peke yako. Unajua anaweza kanifikiria sana vibaya mimi. Hapana, hawezi kufikiria vibaya. Sasa kwa nini ufanye kitu kama hicho? Sasa ziko kwa hasira ndio maana nikatoka hivi. Alafu unakwenda kwa mama namna hii yani. Nywele hata huko. Monte, kwanza tia hii brush kwa. Unajua spend hiyo. Acha utani wewe. Alafu Monte. Sikiza nikwambie Dia. Nimeenda nyumbani kwa mama. Si unajua? Sawa najua. Nimemweza matatizo yetu yote. Na mesha yote ndio kwa mganga. Monte. Nilikwambia nini kuhusu na swala hilo? Na ni kwa nini upeleke taarifa hizo kwa mama? Eh? Asa Dio, unafikiri mimi nitakuwa matatizo nisimwambie mama? Haya, upasi kwenda kumwambia, kwa nini ukamwambie? Monte, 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 Monte. Sikiza nikwambie Dia. Sikumwambia mama kwa nia mbaya. Nimekuambia kwa sababu ni mamangu. Lakini kama umekasirika basi naomba unisamehe aishe. Fanya vibaya sana Monte. Naomba unisamehe. Kaka, unafahamu Monte unafanya vitu vya yani vya ajabu kabisa.
Nasemaje Monte? Nakuja. Haya. Na ukienda ama zako ama zako. Sabe?
jamani. Naomba msaada jamani. Nzito namna hiyo. Haya mumeo yu wapi? Mama, sijui hata nikwambie nini. Imekuwaje yale yale? Yaani mama, bora ya yale. Sasa hivi na matatizo zaidi ya yale. Kuna nini tena? Kuna mengine? Mama, yale nilokuadisia yana afadhali. Kuna nini tena kilichotokea? Yaani jana usiku nilipokuwa natoka kuoga. Nakumbuka nilokuadisia kuhusu yule msichana. Na yakumbuka yote. Yaani mama jana nilipo bafuni yule msichana alitokea. Ah, mwanangu bwana tusikawie. Tuende kwa mganga kama tulivyopanga. Aliponitokea, alinisii nisiende kwa mganga. Kama nikienda napoteza maisha yangu, sisi itakuwaje mama? Usijali na wala usiwe na hofu. Huyo mganga tunayemwendea ni mtaalamu wa mambo ya majini. Utapona tu. Una uhakika mama? Nina uhakika. Hebu fanya haraka jiandae, twende. Haya mama, msubiri basi hapo. Sawa. Twende tu! Twende! Twende! Endesha gari, twende! Endesha gari!
mnakwenda. Msione kama mnarudi. Mmefika. Hapa ndio mmefika kwa mganga Ndele. Mama, ni vitu vya ajabu, lakini umewasaidia. Umesikia? Tawile. Hivyo ndivyo ninavyopenda. Sanza tende ande. Sanza tende ande. Sanza jikiti. Sanza. Sanza jikiti. Sanza. Mama! Hii ni ishara ya njio. Ambaye huyu ndiye amekuonyesheni mafanikio. Ndio maana amekuonyesheni. Sasa mtaona vitu kutumia TV asilia. TV asilia ndio mtaona pekee. Na sasa mtaangalia vitu hivyo. Umesikia? Tawile, hii ndio TV asilia. Asilia. Asili yetu. Sisi. Hey, sogea. Unaogopa nini? Hii ndio TV yetu. Asilia. Asilia. Asili yetu. Ndio. Mtaangalia. Kupitia. Hapa. Simama. Sasa ninachotakiwa kuangalia, kuangalia kwa macho mawili. Handania, unaona? Kwa makini, kwa yale ambayo yametokea. Sasa angalieni kwa makini sana, kwa makini sana. Mnaangalia yaliyotokea kwa makini. Sababu kisiwa chenyewe kina masharti pia. Masharti gani bwana? Yaani inabidi kwanza uende ukatambike. Bwana sisi tunataka kwenda hivi. Bwana tunataka tukwenda, tutakupeni hela basi. Ndio hela unaweza ukashupa, lakini sasa inawezekana tunasema kufika kule basi. Sababu sisi tunawalipa. Inawezekana mambo ya kwamba kuna nini na nini na nini tukaje kimoto. Twendeni basi. Haya tutawapeleka, twende. Haya. Let's go.
Tofata. Okay. Basi naomba tuwe wote tupunge upepo. Sawa. Oh, basi nashukuru. Haya. Lakini unaitwa nani mzangu? Mimi jina langu naitwa Queen. Queen? Queen Shumileta. Oh. Jina lako zuri. Asante. Yaani zuri kama ulivyo mzuri wewe mwenyewe. Asante sana. Mimi naitwa Mark. Naitwa Mark? Oh, niambie jina lako zuri sana. Hivyo? Eh. Basi. Hajui kutokea mtu kuniambia timi jina langu zuri sana. Jina lako yani ni zuri sana. Sijapata kusikia miala kuona mtu anaitwa Mark. Sasa mbona uko peke yako hapa? Ndio niko tu hapa nikwambia ninapunga-punga tu upepo. Sasa uogopi peke yako huko kisiwani? Mbona ni sehemu tu ya kawaida. Amna inatisha unajua peke yako. Lakini nashukuru kwa sababu niko pamoja na wewe. Sio sasa tutakuwa pamoja wote. Ah, hiyo sawa. Sasa subiri basi nikakuchukulia kinywaji. Maana naona una hata kinywaji. Wapi? Kule nimekuja na wenzangu kwa hiyo kuna vitu vyetu kule. Sawa. Au sio? Haya. Subiri basi kidogo. Haina tatizo. Haya. Poa, tu mambo vipi? Fresh. Bwana nini uko hapa iko wapi? Dada alikuwa amekaa hapa? Hapa si kwa mkanada mmoja hivi. Bado kuita masiala. Mimi mdodi tingiko hapa na niambia dada aloka hapa.
Hapana, kwa sababu vitu vyangu hivi na vitu hivi hapa. Viache alikuwa amekaa hapo ulipokaa wewe. Wewe nitabasiala nini? Muda mrefu mimi nilikuwa nimekaa hapo. Unaambia swala dada? Dada gani yule mtu unasema yeye? Okay, basi bwana, basi. Sasa mama, nadhani umeshajionea mwenyewe. Nasemaje? Sawa sawa. Mimi ndio mganga ndere. Hakuna kitu kinaweza kikashindikana katika dunia hii. Mimi nikashindwa. Hiyo itakuwa nimedanganya. Labda kitu hicho kiko juu ya mwezi au juu ya jua. Naongea na nyinyi. Ndiyo! Ni sawa! Mimi lazima niwasaidie watu kwa sababu mimi nimeumbwa kuweza kuwasaidia watu, sio kuangamiza watu. Mesikia? Sasa mimi nasema kwa sababu usiku huu una mambo mengi. Nenda nyumbani, nendeni. Lakini kesho nitawasaidia zaidi. Ni sawa? Kwa hiyo mimi nitatumia usiku wa leo hii kuweza kufanikia au kufanikisha mambo yenu, kwa sababu usiku ndio usiku wenye mambo mengi zaidi. Ndiyo swala ambalo nitalifanya mimi. Sasa mnaweza mukaenda, mnaweza mukaenda, murudi tena kesho. Mumesikia? Ndiyo. Murudi, murudi kesho. Ndiyo. Mnaweza mukaenda, mnaweza mukaenda, mnaweza. Mwana huku wapi wewe? Nyeleze basi huku wapi? Leta huku rafiki yangu. Kwa nini nimekwambia ni huku? Eh? Basi kuelewa wewe bwana. Ah. Ni kukwambia vipi? Ah. Sikilie, nakiwapi? Sikilie. Tulia.
mzazi wangu leo yani. Kosa au yote yaliyompita tunaondoka tunaenda nyumbani. Naongea na wewe. Nilikwambia nini? Samee. Nani akusamee? Nani akusamee? Mama ndo alinipeleka. Mama mimi namjua. Nilikwambia nini? Siwezi kukusamee. Nilikwambia nini? Nilikwambia nini?